All men are very predictive. Mwanaume akiongea na simu hata unaweza jua anaongea na nani. Mwanaume akipigionga simu na bibi inakuanga straightforward. Sema. Gasi imeisha. Sasa hatutakula. Pika na mafuta ya stove. Nitakuja kununua gas. Sasa mwanaume akipigionga na mpango wa kando siji utoto inatokanga wapi? Alikuwa ametulia vizuri simu inapigwa naitoa. Unasikia? Recho.